machine inaitwa full hemogram ambayo inatusaidia kwa diagnosis. Kuona mgonjwa, ku make a diagnosis ama kutambua ugonjwa nani wa mgonjwa ma client. 37% inataka lab. Ambao kama huna lab, kuna magonjwa mengi utakuwa na miss. Sasa full hemogram itatusaidia kuangalia wagonjwa wetu ama clients wetu ambao wako na anemia, ambao wengi lishe pia ni shida kwao. So wako na anemia. Na kuna wengine mahali wanaishi kuna infections ambao wamekuwa exposed mara nyingi. So utapata wanakuja na bacterial infection, but uwezi jua mpaka utumie machine. Hapo awali tulikuwa tunapata shida na mtu ana pesa anaweza enda kama Magongo na si hapa karibu, mpaka utumie pesa kama more than 300 shillings ndo ufike hapo, na wakati ya kurudi una shida zako wewe mwenyewe pia uwezi kujitimizia. Sasa hivi tunashukuru mambo mengi tumeshafanywa rais na shirika ya Safaricom Foundation.